imefika anapia dwa anaokoa watu wake hallelujah amen hii ni akomaga bena akaukia kenya lalo wanamo vyoneni hii ni akomaga bena hallelujah amen ni kuri ngai ukomaga bena kuna mungu ambaye umaliza shida akaukia kenya lalo anamaliza hata kudharauliwa bwana yesu na asifiwe amen anateithia ndo wake anaheshimisha watu wake waina wao mothe jioni ya leo ni kuri ndo marateithi kuna watu ambao wanaheshimu waina wao mothe jioni ya leo ni kuri mtu ulirio rashe kuna maisha ambao unabadilika bwana ni kai roho sio bwana asifiwe hata ni mali uraji ya kana ni wewe watu watakuwa wanauliza ama ni wewe akema kauga akatiwe wenyewe wanasema sio wewe nani ukamera ndani ye lakini utawaambia ni mimi tumona kanwa mele Enenye dera utirwa kwa ya dena dera ubotoria Bwana asifiwe amen mudenya hoine wao mothe jioni ya leo kuna mtulire urashe kuna maisha ambayo inabadilika hallelujah amen Danieli ndiye ataulira kiroto gike Danieli ile wakati alitafsiri ile ndoto kashokire haria atora maisha yake haikurudi vile akenene hiyo akapewa cheo agetweka munene wa itora ya Babiloni akakuwa mkubwa Bwana Yesu na asifiwe Amen. Hallelujah. Agetua munene. Akakufanyika kuwa mkubwa. Kuhitukira kunyiha muno. Kupitia kuwa kutii sana. Na kuhoya Ngai muno. Na kuomba Mungu sana. Na kuweka ulia Ngai edete. Kufanya kama mapenzi ya Mungu. Watigete maku mwabe. Na ambao umeacha yako. Ndio rangaro lero mtu ule. Mungu anabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. Ni todo wadhoria wa ndio raumete. Ni sababu amri ambayo yote ilikuwa imetolewa. Mimi ni ndio motomo. Imalize watu wa motomo. Ishigarele ni mokinyumoshi. Siku ya leo inafika mwisho. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Nimekuugogemi. Watu watashangilia. Kule kule onege tunakutangiugogemi. Mahali ambako kulionekana kama hawezi fanya shangwe. Nimekuugogemi. Utakuwa na shangwe. Ni kule mko baroroka. Ni sababu kuna kubadilishiwa maisha. Ndio ndio namkumata ni agarorani ya mambo. Wakati Mungu anabadilisha mambo. Maroho sio marako ninaga. Ni maroho ambayo alikuwa inakunya kufinyilia. Mashoka gerera aliyothe mararuta mabere. Wewe namrudia mwenyewe. Hallelujah. Amen. Ne kiwa kega yetweraga terere. Neno la Mungu ulisema hivi. Kirio handaga ambacho unapanda ni ogedaga. Huwa unavuna. Ukika handa wega. Ukipanda mazuri. Ni ukahanda wega. Utavuna mazuri. Ndio megoko. Ndio megoko. Wote ambao mko mahali hapa. Mone Ngai. Mwapirwa ne Ngai. Muliombwa na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kogo gotile mondo wa mondo. Kogo hakuna mtu wa mtu. Adoya ne Ngai. Nyinyi ni wa Mungu. Wewe watu ereiro watho wa gothira. Wewe ambao ulisemekana utaisha. Waine wao mothe. Jioni ya leo. Mungu ni niagarorania mambo. Mungu amebadilisha mambo. Kitundu ni Ngai mogarorania mambo. Sababu ni Mungu ambaye ubadilisha mambo. Wewe utaga biashara. Wewe ambao unafanya biashara. Na tuonaga umithio. Na uoni mapato. Kule Ngai wa ihinda rege. Kuna Mungu ambaye ubadilisha. Ule wale kereria message ya mudenye wa mothe. Ujumbe wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Na kiwa kia Ngai ke moyo. Na neno la Mungu liko uhai. Na neketulaga nja. Na huwa inatengeneza njia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nikwenda tulirikane historia imwe. Nataka tukumbuke historia moja. Ya kiroto kia mudhamaki ugwetwo Nebukadnezar. Ya ndoto ya mfalme Nebukadnezar. Hedere alotiri uhoro wa ng'ombe mugwanja hedu. Wakati aliomba kuhusu ng'ombe saba ambao alikuwa amekonda. Na ng'ombe ikimugwanja noru muno. Na ng'ombe zingine saba ambazo zilikuwa zimenona sana. Hallelujah. Amen. Noma dogwe tu Yusufu le. Lakini Yusufu are kodo kwa higere tu korokoro. Alikuwa mahali pale amefungiwa korokoroni. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Yusufu ni atino todo ni agitauraga iroto. Yusufu aliita sababu alikuwa na tafsiri ndoto. Na agitaura kiroto kiukia mudhamu. Na katafsiri ile ndoto ya mfalme. Na todo nigeza arutwa nigemoke taura kiroto ri. Na diposa kuje atafsiri ile ndoto. Arutirwa korokoro. Alitolewa korokoroni. Korokoro inere. Korokoroni huko. Oreaga ore orero no ti ore orenda. Huo unafanya chenye wao usema. Bwana asifiwe. Ni todo we munyite migwate. Ni sababu wewe umefungiwa mahali pale. Korokoro inewe kiraga orea ukwero no ti ore okwenda. Korokoroni pale watu uvaa venye wao wale wakubwa utaka. Todo mekiraga nguo cia jera. Ni sababu uvaa zile nguo za gerezani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Yusufu le. Lakini Yusufu agikona na kiheo gya gutaura iroto. Akawa na
kipaji cha kutafsiri ndoto. Bwana asifiwe. Amen. Niliyatafsiri kiroto kia mudhamaki. Na wakati alitafsiri ile ndoto, agetuwa prime minister. Akafanyika prime minister. Wa bururi usio wa Misri. Wa ile kijiji ya Misri. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini wao mode dirauga tele? Jioni leo anataka kusema hivi. Niko ndio ureke kamwero. Kuna jambo ambalo linafanyika mpya. Wao tulete korokoro hiyo. Wao ambao umeishi gerezani. Wao tulete ule adu Ulete ado maraja na ukiole ya yoreja. Unakula sababu wengine walitamani hivyo. Ukare yaga mabaki. Unakula mabaki. Wekira duga kirole ya wedeze. Awezi vaa vizuri. Nitodo shetani ni alutila wako. Nisababu shetani ya nitoa ami. Akiaduwa shio manyituo. Ati uwewa uwewa kushikwa. Na mwolago. Na ukwewa kuliwa. Na mahinyere liyomono. Na ufinyiliwe zaidi. Ngeza matike menye. Ndiposa msijijue. Mwaza nika ya rogo shio. Wanasipiwe. No waine wao mwogere. Lakini jioni ya leo. Kaini okita goko. Mungu ametembea mahali. Nigeza shejie. Niposa abadilishe. Agalole. Abadilishe. Mesi urelie alagori. Mawazo ya waganga. Ona arogi. Hata mawazo ya wachawi. Nigeza adua ya mohetu. Niposa watu wapo wamefungwa. Oholwa. Wawa wakufunguliwa. Nigeza mataona iloto. Niposa watafsiri ndoto. Mwaza ni ya rogo shwa. Wanasipiwe. Kwa hine wao mode. Jioni ya leo. Oleo kire haha. Venye ulikuja mahali hapa. Ogo tibu orasho. Urudi ukiwa. Nitodo mwaza nini ya koli nikarete. Nisababu Mungu amekukumbuka. Gotila makani yoreletagi nyaha. Haijalishi umelia kiwango gani. Gotila makani yod Haijalishi umesukumwa hadi wapi. Roho ile wao moja. Lakini jioni ya leo. Jehova ni atomanete. Mungu amekutumania. Nigeza waharwa. Ndipo wewe unatoka kwa ineo. Gerezani. Waikare wale amwadhani ya Bwana. Uishi kupaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Mpango wa shetani wale atomote watemoe. Losio luito lo dire totweke hai. Tomo ina magelele. Tale gaine watorie natokele atore agetwe hogete haleluya ati mpango wa shaitani ati mipango ya shetani ati ndio tungetua korea ati ni sisi wakati tunapokula kama ina magerere tuwe tunamuinamia natore agetwe hogete na tunakula kama tunashtuka bwana asifiwe bwana asifiwe kore na mwihoko yuda omote gotemoe Gayere nyage duke nege dudoku Nege dudoku negwa kama sono ridio Nege dudoku negwa kama sono ridio Bwana asifiwe. Amen. Adua sio maradine kanetio muno. Wale watu ambao wamesukumwa zaidi. Leo yaduke neke hadoku. Ah. Yeduke. Nege dudokete. Bwana asifiwe. Amen. Nige na goma sono ridio. Osa shetani yao kweidisha. Osa natu eti aterere. Mwanya likuwa miamua hivi. Adua sio mara utagira wera. Na watu watakuwa wanafanyia kazi. Matama hinyepia. Muna wafinyilia. Matama heto hili yotu wakorea. Wanapiwa tu chakula ya kukula. Atena magikono na buwe matigeti ya meshe yao. Na hata kama watakuwa na nguo wamebakisha nyumbani. Mago kama he. Wanakuja tu wanawapatia. Osho nigu ware mofago wa shaita. Iyo tundu ilikuwa mpango ya shetani. No waine wao mozere. Lakini jioni ya leo. Yetu kenege dhudoku. Mti ambao ulikatwa unamea tena. Bwana asifiwe. Amen. Adosho mara hinyere ilio. Wale watu ambao walifinyiliwa. Ni adu wa Jehova gai. Ni watu wa Jehova. Ni kore gai wa hii tarete. Kuna Mungu wa wakati mingine. Kore okile mudhenya wa umobe. Hapa ametembea mahali ya hapa. Hapa ili hawa wadhi koi nyakodo opo. Hapa amepanga juu ya kikini. Nigeza sare liye. Ndiposa ajitaftie. Mbao ili esho da siorete. Kile mbego ambao zimepotea. Nitu nukaini ya dete itola ya mutomo. Nisababu Mungu anapenda mtomo. Kani atumanete. Mungu amewatumania. Nigeza mashaje liyoretwa. Wa kuwabadilisha. Nitorela shajio. Maisha yenu yabadilike. Yagere. Ikwe ya kukua mazuri. Maikara ole ya gai yetete. Na waishi kwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Mwadhani gai ya rogo. Bwana asifiwe. Hana modo mwetu naona. Kuna mtu moja ambaye alipatana na yeye. Na dapira modo shenu mohudia. Na yeye ni mchungaji. Norere. Lakini. Kumbe nekore kedo kiona kandira gea. Lakini kuna kitu ambayo ilionekana ndani yake. Nigeza age kuemenya. Ndiposa asijielewe. Na age kweta uko. Na asijieleza hiyo. Norere alapere ilia kualia. Lakini wakati alianza kuongea. Norere tulamenya gaini ya rutete wei. Wakajua kwa kweli Mungu ametenda. Mwadha niga ya rogo shwa. Amen. Tuki hurire gayo shiorohero wenda. Pikia uyu Mungu makofi mazuri. Kufungua watu wake. Na kule maudu kwa beria kuona magesheti ya. Na mwaka utahanda kuona ikibadilika. Ni mwakugi ya nagebeko. Kutakuwa na kicheka. Ni sire tole tekerero. Zile boma mbo zimeishi kulia. Yasa enetege keno. Mungu amewape ufura. Ni chodwa kone mabetie kwe menya. Ni sababu wameenda kujijua. Maidone mabetie kwa higopa. Macho yao imefunguliwa. Mine na duaya maradhimu. Niposa wa wakubarikiwa. Leo na walogi nago. Nao waganga na wachawi. Mariamara ama kinyetie hawa. Walikuwa mawafikisha mahali hapa. Ihi dalele. Leo.
ihinda rĩa keki ĩrĩa mũndũ arugĩte arĩe ni wakati ambao watakula ambacho amekuwa kĩpande Bwana asifiwe amen rĩu ihinda rĩrĩ wakati huu nĩ kaba kũgarũrũka ni afadhali kubadilika nĩ tondũ ngaithe witũ ni sababu Mungu wetu rĩrĩa rĩothe anatũmana wakati wote ametumana hukumu ĩkoragwo ĩ hakuhĩ hukumu iko karibu mwathani Ngai arogoco amen nĩ tondũ andũ a Ngai matikũhinyĩrĩrio rĩngĩ sababu watu wa Mungu hamtafinyika tena ũgakoraga mĩciĩ atumia na athuri nĩ matigana unapata kwa boma mke na mume waliachana nagotugua wale wedi wa Jehova na hiyo sio mapenzi ya Mungu wedi wa Jehova wale andũ aya matũranie mapenzi ya Mungu ndio watu waishi pamoja no ni hali watho waumire lakini kuna amri ilitolewa nigetha ciana iteseke niposa hao watoto wateseke nigetha mishie na tule na dhena na ruo hizi boma zibaki na machozi na uchungu na walogi na ngoma kali na mama na waganga na wachawi wanakula na kufurahia leo ndio atakuga atelele anataka kusema hivi leo hita nelele siku ni leo yako chajia ya mambo kubadilika nitondo Ngai ni atumane ni sababu Mungu ametumana na niigwete kirero na mesikia kilio na mushayo na kuchoka sana watu wa motomo kwa watu wa motomo ihidari ya kuohoro nerekini wakati wa kufunguliwa umefika ihidari ya kuohoro nerekini wakati wa kufunguliwa umefika na ni sahi na nitondo riothe marutaga wera ucio ni mare matu wale watu wote ufanya hiyo mambo wana masikio modoyo wale wakati kila mahali ambapo huyo mtu wako nikaba gosheji afadhali ubadilike nitondo Ngai ni augete sababu Mungu amesema Israeli na kinyamahoro wa Israeli lazima ifunguliwe wakati ukatere Ngai akamtumikie Mungu Bwana asifiwe amen gotira makania aijalishi nitere kupokea kuhudhuria njia gani atatumia ni atere lakini Israeli na kinyamatukatere Israeli ni lazima watumikie Mungu kinyamatukatere Ngai ni lazima mtumikie Mungu na kinyamemenyemeta ni lazima wajielewe kinyashia na siemenye sietao kwa lazima watoto wao wajielewe wao imane tondo wao raumete ni sababu amri ilikuwa imetolewa hata kinyashia limadhikage siana sia hata watoto wao wakuzika watoto wao wao hado hasi alimadhika siana siao badala ya watoto wazike wazazi wao Bwana asifiwe amen leo ni hasi alimadhika siana sasa ni wazazi wanazika watoto wao watoto wao raume sababu ya amri ambayo ilitolewa na mhoine wao mope lakini jioni ya leo wabosho nemo ni nahinya amri imeimalima siana sito na ivotora watoto wetu wanaishi siana igagoma watoto watasoma moyo magatora mahagai au watoto wenyewe walikuwa wamehangaika wageza mawera wakitafuta kazi ndio ni hele moja maki na kuna lakini kuna mfalme warutile wago alitoa amri atakaboma atakama watasoma matigate idheka watizoa isaidi kirero gike nege kinyeira Jehova ile imefikia Mungu na shireu na ikuohoka au watoto watafunguka na kene mekuoharo na wa vijana watafunguliwa ile tunamako wasichana watafunguliwa ona remo na tesia na kando hata wenye wameona watoto kando yanaisha ikarega dhukuru au watoto wakakataa shule wabosho nemo ni nahinya ayo amri imemaliziwa nguvu nitondo Jehova Ngai niokeza sababu Mungu ametembea kushokia gikeno kia moshi kurudisha furaha na gikeno gia shiari na shiana furaha ya wazazi na ya roho shokiwe nitondo kerero ne kerere tu sababu watu wamelia sana natumia wamama wamelia sana wazee wamelia sana moyo na shiana hata watoto wamelia wazazi ka ya roho shokiwe nani kwenda kumwera terere nataka kusema hivi kuna Ngai wa hita kuna Mungu wa kuna Ngai matuine kuna Mungu mbinguni kuna hilo liliadhiri ambaye nilikuwa na mfano ya tumete ambaye ilikuwa inasema atoe amri watu wa Babylon mola kwa watu wa Babylon watu wale wote watu wote werevu mola kwa wewe wakuni ni kwenda menye tu hayo unaona kwa nataka ujue watu wenye unaona hivi watu wa kawaida si watu wa kawaida ni watu wenye maoto manene ni watu ambao wako na mambo makubwa unaona ingeza maikali ya kwa lakini ni posa wakae hivi ni watu wa ni amri tu ilitolewa wadani kai ya roho Bwana asifiwe ni roho ile wao mote lakini jioni ya leo kiwe kia gaidi yake atere na Mungu linasema hivi ni kule gai matuni kuna Mungu mbinguni uliotoma netege ikalo ama watu mani Nigeza mudhamaki uyo ndiposa umfanye mtoto wazoyo ametoa hii aikwe na dikereria asikie na ajue gotile mode wake hakuna mtu wake ndani ya gai wote ni wa Mungu ndani ya ya roho Bwana asifiwe ndani ya ya roho Bwana asifiwe hapo ndio lakinyeta mwisho kwa hivyo wewe ambao umefika mwisho amokera hili mpokea nguvu mpya ndani ya ya roho Bwana asifiwe biashara hiyo rage raje ikale biashara ambazo umeanza amokera hili mwero pokea nguvu mpya mtoto wazo ni wanino amri imemalizwa wewe wa mode wazo ni wanino ndani ya leo imeisha wako nina wakumaliza na wako warekererio na amri katolewa wako vienabere wako endelea ni tondo ni kore Ngai ni sababu kuna Mungu mbinguni ole amagarorania wa ambao badilisha mambo Bwana Yesu na asifiwe amen hapo Babiloni
watu wa Babiloni magetora moyo wakaishi mtu wa mondo wetu Danieli sababu ya mtu aliitwa Danieli endelea ikinyari ya kuhoya wakati alichukua hatua ya kuhoya siri ya ndoto akapewa siri ya ndoto ndani ya roho shi amen nugu korowe hado labda uko mahali hapa na niona kule maundo matare makawaida na unaona kuna mambo ambayo si ya kawaida ndio wa moto lelewa ajia maisha yako ningetaka ukaribie mahali naomba tu karibie mahali nitoto Jehova ale haha ni sababu Mungu yuko mahali na mahali ana kimoge yake ni yeye tu amenena aliwe Jehova ale igoro mono ambaye yeye yuko jubi zaidi ni hutaka kuohora huwa anaenda kufungua ndio kaga maundo na huwa anatenda makuu kaya rogo amen Kiruta Israeli bororu wa Misri le. Atikuwa wa Israeli kutoka Misri. Atimareje la imere. Wakiwa njiani. Nimoni rebele ya kwena ili ya itu. Waliona mbele yao kuna ziwa. Na thuda waone. Na nyuma yao. Ya maika tidetia. Farao alikuwa amewafuata mbio. Na makerigo sasa tutafanya nini. Na makerigo wale umeagwe katia. Musa ange kaira Jehova. Musa ne akamlilia Mungu. Ange kero iga modegi. Akambua weka mtu wako chini. Mwaka nika ya roo. Mungu asifiwe. Na kiuke gege tuiraga mae make gayokana. Na neno la Mungu nasema kukawa na njia katikati ya mto. Kwa iliare gea dhekera hinya. Kwa hivyo ziwa alikatije. Mwaka nika ya rogo. Bwana asifiwe. Gaitore hedo kamona are gai. Mungu hakuna siku. Utamuona tu akiwa Mungu. Gaya havagira andu ake. Mungu utumia watu wake. Mwathani Ngai arogoce. Bwana asifiwe. Wewe ugaga nie ngotea Ngai tu. Wewe unaambia unasema nitatii Mungu peke yake. Ore wa muona ku. Sijui limuona wapi. Todo na siana si Israeli kiriga ili aitune. Na hata wana Israeli wakivuka mto. Inyawa Ngai wona nilio thenye wa Musa. Nguvu za Mungu zilionekana kupitia Musa. Bwana asifiwe. Amen. Leo tola nene tonero tumatare. Kwa hivyo moto kwa sababu umetumaniwa. Ndio ungata si Ngai tumetwa. Ni watumishi wa Mungu ambao wametumana. Okay, hige kama hivi. Ukifungika macho wewe? Okay, kama hivyo tu. Wewe uoneka ari andu aka. Uone tu ni watu wa kawaida. Israeli ili aitunere. Wale Israeli wakivuka katika ile mto. Itunere yale atogaratia Israeli le. Waongozwa na wingu. Bege shoka tuga wasi na Israeli. Na lile wingu likarudi nyuma yao. Ona mrakori ya wamatogaratia. Acha malaika ambaye alikuwa amewaongoza. Agishoka. Akarudi nyuma yao. Agekira gapune. Akaweka gapu kubwa. Watagate ga Israeli na ndo wa Misri. Na watu wa Misri. Bwana asifiwe. Amen. Nikigeto maga mwathani yekyo. Na mbona Mungu alikuwa anafanya hili jambo? Nigeza aduma menene kore hinya wa Ngai. Sababu alikuwa anataka wajue kuna nguvu za Mungu. Hederebea kwena niwega. Wakati unaambia ukaribie mahali. Hata malaika otometwa na Jehova. Kuna malaika ambaye ametumwa na Jehova. Ikinyagari ole kinya. Ile hatua tatumua. Mrakosho. Aduda na malaika anasonga nyuma yako. Kila kitu nene. Aweke gafu. Nigaza kusia kushobe. Ndipo adui zako. Ile kumeta duda. Umekufuata nini? Kila gafu nene. Kuwekwa. Bwana asifiwe. Yako. Amen. Atakiwa kia gaye gega twera tirere. Neno la Mungu linasema hivi. Atirutulelea tongoreti adosi ya Israeli. Ambalo nilikuwa nimeomba. Nige shoka duda wao. Ndi nyuma yao. Amen. Na pamoja pale wa matongoreti. Malaika ambaye kwa nge shoka duda wao. Kwa hiyo mbona lazima umeta duda? Akitoa mtoro wake mbona na mbona? Nigeza duda mama umeta duda. Wale watu walikuwa kama nyute. Bwana Yesu nasikufika mahali walipo. Na Musa agira modhegi. Na wakati Musa aliweka kijiti yake chini. Makega yokanda. Maji kaugawanyika. Na wakati maji ligawanyika. Adosha make hatagokera. Hao watu wa Misri wakaweza kupita. Amen. Kirirare. Na wakati walipita Musa akerone gayaterere. Musa akaambiwa hivi. Heri ya mudhegi yoshio. Ondoa kijiti chako. Amen. Na Musa ni na Musa akaondoka. Akaondoka. Na Musa akeheri ya mudhegi wake. Na yeye akaondoa kile kijiti. No adoa ya Misri re. Lakini wale wana watu wa Misri. Jehova ekagogo todo ni wenye kamaninira ilia inereya. Jehova alifanya hivyo sababu alijua atawamalizia. Mudhani gayarogosho. Bwana asifiwe. Ni hali mathena makumeta dhuga. Nalo duda wako. Lakini nyuma ni korera kama iguo kondo korea. Ni korera duda wako. Neri aliagireleria. Mauru mara moda maku meta duda. Leo matikana kuonereke. Haleluya. Wathani Ngai arogoce. Ni todo ni kore mehaka. Ye kero. Gwisho ira ku meta duda. Tutigacoka gukuonereke. Haleluya. Amen.
Nani ngai arogocwo. Na hindi iria Musa aheririe mathengi. Na wakati Musa alichukua lile kijiti. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩra. Na nao wale wana wa Isiraeli wakapita. Mwathani ngai arogocwo. Nacio thũ ciao rĩ. Nao wale adui zao. Makĩona nĩ andũ a kawaida marauma thutha. Wakona tu ni watu wa kawaida wana. No rĩrĩa makinyire gatagatĩ. Lakini wakati walifika katikati. Rĩrĩa mathengi wathengirio. Wakati kile kijiti kilio. Maĩ magĩcokanĩrĩra. Maji akarudi pamoja. Thũ ciao ikĩninĩrwo rũĩ-inĩ rũrĩa. Mwathani ngai arogocwo. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Maũndũ macio ũkonete makumĩte thutha. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ mũraika warekererio wa gwĩkĩra ngambuna na thutha waku na muone maũndũ macio thutha rĩngĩ. Mwathani ngai arogocwo. Nacio thũ ciaku irekagĩria gũkuma thutha. Nĩ hĩndĩ igathirĩra thutha ũcio waku. Mwathani ngai arogocwo. Atĩ maĩ magĩcokanĩrĩra. Na ũcio kanina ro hawo ine ro na matia so kire kone karenge ni tondu guko kwa Jehova ni sababu mkono wa Mungu ure wira ine uko juu ndo mambo maroga magogwa mambo yote huwa yanasimama guko kwa Jehova kwe wira ine maondo madhe maroga maga huona makobe ikaroga ma shadekere guko kwa ngai. Hallelujah. Amen. Guoko kwa Jehova. Mkono wa Mungu. Kore handu haha. Uko mahali. Mwathani ngai arogocwo. Amen. Maundu maria makumeta thutha. Ni undu wa guoko kwa Jehova. Maundu mothe ni makinya mwisho. Mwathani ngai arogocwo. Amen. Ni tumaraika aria maragutongoretie. Rĩu Jehova ni anera. Macoke thutha wanyu. Ni getha makarore na thũ icio iraumĩte thutha. Itura rĩrĩa matongoretie. Rĩgĩcoka thutha wao. Ni getha rĩkĩre nduma. Tiashoke kuonekana ni maroho maria mana mugia marikana maume thutha. Haleluya. Mwathani ngai arogocwo. Amen. Niu ni ndireta tuhoe. Nataka tuombe. Ni ngwenda tuhoe. Nataka tuombe. Ni getha Mwathani kosa Mungu ekira roirigo makiria aweke na kiugo kia ngai ni giatwira na neno la Mungu hali araika mathie thutha wani wakati kuna malaika wamerudi nyuma yake ni hali ture thutha wani kuna wingu ambalo liko nyuma yake ndio rathi rekero waga ninaenda likipiga na ndo ile siana tora thutha wani na adui zenye zimekuwa haleluya mutiga shoka kuoneka rigi na mtakuwa kuonekana tena haleluya amen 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 there is power power Ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ ithe witũ
Nitondo wa kiugo giki giaku Ngai wa matuini Nitondo kiugo giaku ne moyo Kiugo giaku ne na meni baba Nitwagutea ithe witu baba Jehova Ngai ne mane waiguete Musayoro turetio ciana ciaku Ngai Ni muthamaki ugwetwo Farao Uria ugete aterere baba Andu amatore mahinyereirio No muthenya wa umuthe Ngai witu ri Ni wauga ne kuri Ngai matuini Na ne mane toyo koragwo kuo Ngai Ni tondu ni wikite maundu manene kumare ya twambiriria kurusedie no baba ri Jehova ndure watutiganeria Ngai ni ukoretwo wihe mwena ithwe ukoretwo gituigira ugitiri oh ugatutigithokania mwathani ati ona ndu ingigeria gutukora Jehova ukoragwo tuigeire ugitiri ni tondu we Ngai mwega baba ni twagocaritwo riaku Ngai ndungata ciaku ciimbere yaku baba na matia kiugo giaku Ngai gikigiatwira terere ate Musa akero aterere kiamothegi the guy na magekinyo kiithe wito na kiwagia getwera terere fa ate iturere ya tongoretie Israeli legeshoka thutha wao araikare mama tongoretie magishoka wao nimatha mekira mehaka nigathatho ciao itikamon na itikamon mathutha ni tondu we Ngai we hinya Jehova ndungata icire na cioya makinya mao na moka Ngai na rau kuringana na aria meka ni kuri mario wekera marau maria maraumete thutha no ngatithetie rĩtwa ria Jesu ni twakira mehaka mehaka maroyo le tukumana rĩngĩ roragia baki roragia njohi roragia kũrigwo mwathani nĩ twekĩra mehaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu horobacaka magandara bozaya rimacakarara bozikama yandara bozaya mana jina lako linaridika sana Jehova katika redemption ya watu wako Jehova ni wega na gwekĩra mehaka Ngai Worship you, my Father Jehovah. Matendo yako ni makuu Jehovah. Ikaikegogona wikai wa ihinda rĩngĩ ni tondu ihinda rĩu ni ũramenyete atĩ nĩ ũgekĩra mehaka harĩ thũ cia andũ aku Ngai itigana mathutha rĩngĩ ni tondu we Ngai mwega Jehovah na warekera ngapure ne yo ciathirara baba ni tondu we Ngai mwega rĩu nĩ ndarara baba andũ aya gũthiĩ na mbere andũ aya gwĩtũrĩra arĩa marutĩirwo watho wothe nĩ wathira nĩ tondũ mwega Jehova Ngai wa matuinĩ aya nĩ maringaire nga gũconoka nĩ mwathani kũrĩa thũ cio itakamana rĩngĩ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ kũririkana itũũra rĩa mũtũma woi nĩ wega nĩ kũririkana athuri nĩ wega nĩ kũririkana atumia rabi hoyo na macia Ngai ona kũrĩa mũgambo ũyũ ũrĩ Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka ya kinya maraumara maraumĩte macia thutha magori macekerera bozaya Kanta ni mazika maganda Mana redemption yako imeridika Katika redemption ya matomo Ori mashakana na mazika Jehova Ngai wa matuinere Doisi mwaza nisiagarire kuma madhuda Ile dhira wa iria inerere ya Ngai Na nitodo na wakera mehaka Gotire edema kuonekana Zenye ware Jesu Dara na moyo Dara na hinya Dara na kera garero Mudara ma Gokia na bere Kwongereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa gũtarĩ thayũ ndaria thayũ Mũrungu kũrĩa gũtarĩ waiguana ndaria waiguithanio baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ we Ngai mwega baba ciana iria ironetwo kando nĩ mũcukani gĩthomo kĩao gĩkarengwo waina wa ũmũthĩ ciana ici Ngai waka gĩthomo kĩao gĩtikuonekana no nĩ megũthoma na marekia Ngai witũ na magacara meto nĩ tondũ we Ngai mwega we mũthamaki ũyũ warutĩte wabu andũ amathire nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mwana na rĩa mũmũtheru andũ aya ndũkũmona rĩngĩ andũ aya nĩ andũ a Ngai
ngai na rau ne makera murimo ri ronge rau ne magothie ngai mekenera muturira ine matharamera muturira ine kwa manawe ni Jehova rianda manawe ni Jehova Mungu wa Israeli uria wendete andu ake ngai witu Jehova ne twagotea ne twakwambararia ngai ne twa Sifa zote Mungu wa rehema vikakurudie mesi ya Jehova maana redemption yako imeridika sana asante my redeemer Zaya asante Jehova Jire ne thank you kwa kuona kiama tele na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba hata kuamini amen shangilia mbona Yesu na makofi